Ifisha bodi nini ile ndio wapi? Ile. Ile ifisha mapa kuna kisopo kile kisumba kimoja ndio maana unaiona nusu. Bale kuna kuna bodi. Pekee ngazi. Sema msafu wangu pressure kwa nini tumepata? Bet. Ngoja mpie simu kesho na vitaka. Unakuta kadi zile zinatandika sana juu. Yaani pale zote ni hatanika. Leo mvua ile jamaa imeanza kuja kama kama. Kama kwa Sabine, eh? Du meinst ja Sabine, eh? Ja. Ah.